Kio ndo umefungulia runinga yako, niendelea kutazama darubini ya Channel 1. Tukiendelea ni kuwa maafisa wa afya katika kaunti ya Siaya wamewataka wakazi kuzingatia kikamilifu masharti ya kudhibiti msambao wa COVID-19 katika eneo hilo. Kweli kabisa, kaunti ya Siaya ni miongoni mwa kaunti 13 za eneo la Magharibi mwa Kenya zilizotajwa kuwa na kiwango cha juu cha maambukizi ya COVID-19. Na mkati ya visa 287 vipya vya maambukizi ya COVID-19 vilivyonakiliwa humu nchini leo, kaunti ya Siaya ilirekodi visa 17. Ulegevu na mapuuza ya kanuni ya kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 vimetajwa kuwa vizingiti vikuu kwenye vita dhidi ya ugonjwa huo kwenye kaunti. Maafisa wa afya wa kaunti ya Siaya wameonya kwamba kutozingatia kanuni hizo kunaathiri vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. We all know about the surge which we are currently facing as lake endemic block, counties which fall within the lake endemic block, of which Siaya County is one of the counties, and we've had surges of late. Kiwango cha maambukizi ya ugonjwa huo humu nchini hilo kilifika 10.6% baada ya watu 287 kudhibitishwa kuambukizwa. Kati ya visa hivyo vipya 17 vilinakiliwa katika kaunti ya Siaya. Visa vingi zaidi bado vinaendelea kunakiliwa kwenye kaunti 13 zilizoorodheshwa kuwa vitovu vya maambukizi mapya humu nchini. Wakati huo huo, watu walioangamia kutokana na ugonjwa huo humu nchini wamefika 3,612 baada ya wagonjwa wengine 17 kuthibitishwa kufariki hii leo. Nancy Okware, Darubini.